Kagomoge alagen mengege chebo komosta nebo Sitian miten en Kipkelion kongasis en county nebo Kericho agobor gaimetab ke kotinge ak ketisiet nebo konyoiset ana dispensary nemwaat kele anemwa kole kikomuch kotekoib kasarta nekoi kot missing nebo kiwong asikobit kotoi keboisien ketesionoton ana Sitian dispensary. Kosubke ak mengichoton bo Sitian komwa kole sipitali noton ana dispensary kokikimuch ketoi teksinyin en kenyitab 2016 ak 2016 ago inguni kotomo komonge kakwautik alak tugul chenyolu keib asikobit kiwong tekset nebo sipitali noton agot konoton kumwa kole kokotestai mengik chebo Sitian kobun kewelindo kotienge ak netieme anan en kasarta netieme konyor konyoiset en neipchin korutechi komoswek cheloen asikobit konyor tetutik chebo konyoiset agot konoton kokakomuch kokochi kurset kondoik chekimuch kelewen en county nebo Kericho koger kole kaimuch korutechi komosatan asikobit kochigil agot kokwautik chebo kiwong tekset nebo Sitian dispensary. Tumekuja kushuhudia mambo hii hospitali hapa Camp David ambayo ilijengwa 2016 hadi saa hii haijafanya kazi. Ndio tulikuwa najiuliza kwa nini sifanya kazi, na tuko na wakubwa wetu wanatuendeza kutoka county hadi hapa. Tunajiuliza tukitaka kwenda hospitali tunaenda hospitali ya mbali ambayo ni Kedawa, na saa zingine tunaenda sehemu za Kimugulu ambaye ni kilomita 5 kutoka hapa hadi 6 hadi 7. Hiyo ndio imetufanya tukakuja hapa kwa siku ya leo kuuliza ni kwa nini. Tuko na governor, tuko na MCA hapa ambaye tulichagua, tuko na viongozi ambaye tuliwachagua lakini hawatufanyia kazi vile tulikuwa na tarajia. Hadi wa sasa tunataka kaunti ya Kericho atuambie vile atatusaidia kwa hii mambo ya hii hospitali. Tuko na shida kuhusu hii facility ya Sitian dispensary ambapo ilijengwa mwaka wa 2016-2017 mpaka wa leo haijafanya kazi. Tulikuwa tukipendelea sana kama wenyeji wa hapa angalau hii dispensary ifanye kazi ndio isaidie watoto wetu, ambapo mashule saizi hapa karibuni itamsaidia. Kando na hiyo itamsaidia mpaka wana kijiji kwa matibabu na vile vile itatusaidia kwa chochote.